Ayo kwamba sijakwambia kaka kitu fulani, nimepata dem fulani. Aibu picha na ndugu. Eh, sai nimepata dem fulani, nimebeba. Kwa nini bwana? Hebu bakalo ya mavi bwana. Aya ya. Unajua hata mimi nilipata kaingine kana hapo chini. Kaka nafia hivi. Na kifua? Kifua kubwa hivi. Wala sijakwambia amebeba kaloli ya KCC bwana. Unasema nini? Huyo ni kana fanya kampuni kwa maziwa kana kifua hivi amechasa. Amechasa ruka dogo kabisa. Sijakwambia. Acha nitakuonesha hiyo. Mimi lazima nitakuonesha kesho kuanze kesho asubuhi. Wewe unjo nakwambia unukiona nini? Chero. Nakaa kaya kukuimbichi bwana. Wacha hiyo kesho itafika, tumuone, ni kuonyeshe wangu, hata ni hapa kisi. Wangu hata ni mzuri kuliko huyo hako. Wacha hata mimi nitakuonyesha, lazima kesho muone. Yangu ni ile kitu. Unasema nini wewe? Huyo hujawahi muona. Hata nduli anakuja. Sija kuambia. Ule ule demu niko na kuambia. Hapana, ule ni ule, wangu. Ule ule ni demu yangu. Hapana, wacha kuje. Ule ni wangu bana. Ule ni wangu. We, wacha mchezo bana. Uzi ni wale liye blu. Mwana tutaka demu moja. Na pili tumeukatia nisi watu wafi. Na nguu utaanza. Na mani aje. We, anza. Ama wacha mini anze. Sawa, sawa. Wee! Mambo? Kimeja kustuwa mtoto. Naitu wa MG. Na u naitu wa aje? Naitu wa Charity. Au, wendi umoni. Wendi umona mke ambaye moro wangu na akili umekutaka. Wabu ni hacho na jemi kwa mtu mungina na sandara. Sawa, waenda kabisa. Mie kuna mie ezi ya kanikata hivyo. Hakuna demo na nikataa mimi. Wacha nitamkuta. Wacha nikuje hapo. Hello Noah, ama natikia mwa sasa. Unajua kuna mkanga ingine nilikuwa nafanya hapo hivyo, nilikuwa nataka kuua mshosho mwingine, alikuwa nakuja kuja kwetu. Anakuja tu ni kama anakuwao. Nikuwa li nakusikia pra, lakini hiyo sauti ni kama ni ya utisa. Au umeniambia nikienda huko mwituni nikutane na misimu mambo yote itakuwa sawa. Haina seta. Mwasa sisimetio ya mpenyewe ni rafiki yangu. Sawa tuko pamoja, kwanza nimekusalimia high five. Sawa. No. Mwasas. Uwe mpuzi nikika ya kutoka. Pona, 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 tunachoki kanyana kwenye mizimu inakaanga, itakukua. Kiyati chini haraka. Kiyati kwa haraka hapa. Mshichana amenikata. Da. Anaeta mashida yote, mashida yote mina tatua tawezi wa mashampa. Anakukata ativiti. Hata sijui. Sasa kenye utafanya, ufuata mashariti yangu, nasikia wea mpuzi. Ndiyo. Hii mkocho ya kaini ya nyalikuwa na kocho wakati likuwa duniani utaenda umwage kifone kumoja kwa mnangwana hiyo inkine uende umwage karibu na ukuta ya kuwa usawa na ukikataa kufuata maakizo ni mauti tu sawa shika na uwakikisha kwa mwenye mekuwana sawa ikikosa kufanya kazi ndakuja ndakupiga wewe pamoja na matepo zako sawa sawa. Asikiza ni bene nimekusikiza na pesa zangu kikosa kuleta ndakufanya kuboma nikufanye choo watu waendale unanisikia? Ndio ndio. Toka hapa mpuzi wewe kona hapa. Majina ni msabi na vile vile kulike. Mtakaje? Mimi nakupenda. Mimi ni mtu wa mtu. Hapana, nakaa wewe ni mtu wa mtu.
Niwekee basi namba. Hapana, mimi niwekee namba. Ninaogopa hadi. Usiogope, usiogope. Shika niwekee namba. Venye tu utataka tu. Ah, nipe jina Asha. Acha hata nikuwekee usave. Save. Na Mr. kukosana na mzee wangu. Sawa, kuna shida. Kundu kwa kino charity. Nimetoka kwa mganga kumroga. Sijui mbona ananikata. Roga na libinti yangu. Toka hapa. Kutoka kwanza niambie unimwaje hii kabla nisionekane na mtu. Kwani wewe kijana uko na akili? Acha nikuje. Kijana jaribu kurudi hapa. Jaribu.